Hey, big up 23. Ile mtaa mikutaka. Na hii nyingine jo. Na hii nyingine jo. So as promised, guys, I have one of the most amazing, amazing artists you guys can ever come across. His name is Stone Jiwe. Washaweka bounty, eh, juflo killer. Mi imeoga, kiopina. Coming only to you guys on Vegas Trends. Anabina kuchocha sana. Vegas Trends inakuwaje. Before ni sema anything, come on a watch, please. Ena kwa msema mbia subscribe, subscribe. Yeah, na comments, ndo hiyo logo. Vegas Trends. Hapo chini wa comments. Alasa tukiendelea, big up ile mtu anatoka na kuru. Mtaya nguvu sana. Nina mazai kwako tuza topina. Na vile ni kondani mzeya, I'm so ina. So mine is simple, like muziki for how long now? 3 years now, professionally. 3 years now, yeah. Professionally. Mm. Na, is it pain? Nikitu neza sema hivu ambia mtu bethu neza fanya muziki, ama pia nataka patience kidogo. I think pia ukisema kupay in many ways, unacheki. Yeah. Ukisema pesa zingine wasa unafikiria cash. Oh, wasa unafikiria do. Cash is kosa. Yeah. But what else una need? Una need, mimi nataka wasa nisikie. Odogo. Nataka nakuru nijue. Yeah. Msa nakuru amenijua. Hiyo imelipa pia. Hivyo tunapata. Pia hiyo imelipa. Unanipata? Yeah. Kuna mse yako stato, kuna mse yako wapi. Huo mse amelipa. Unacheki. Cash ukitaka utakosa. Unanget. Because God that bless work with the works of your hands. Kumaanisha ukifanya kitu na God akuwe na wewe, automatically ndio itakaa. Itakaa. God provides. God ana provide. By the way, God kwa kila calling na kila nini God ameka upon wewe. Kuna provision. So just know where is here. Ashasema enda. Unanget. Wewe utafika. Unaona, yeah. But for guys out there wanaotaka kufanya muziki, yeah. Guys out there wanaangalia ama wananicheki ama wanaangalia other artists wenye wanaangalia, mimi nasema just continue doing your thing, fanya tu mambo yako, you'll make it. So na Jesus na songa I still roga roga shetani namba kisogo, eh, mosodo. So kama Stone Jiwe umefanya ngoma zingine manze, hype yako imetii, hype yako imetii. Na nywele yako, people don't judge you from your hair, na unafanya gospel manze, kina la kidube pale ni nywele, ni nywele bana. Samson alikuwa na dredi saba. 7 locks, Buddha. Sa, yu ndo unachitetea nayo? Mina sema, God akuye kapa for... Alika kikapa alikuwa na John. Yeah. So like mzazi alikuwa alikuwa... Honestly, kuna mabesho yeah, mazeo naika dredi. Mama Stone alikuwa na noma. Anakuletea wama. Na manti na manko. Lakini sahi wanaona kenye na du. Hey, gigini with the bass. Strictly G, I'm bringing the heat. Steady wind, I wanna feel. Wickedy, honey, my fist. See that it's sponsor, I'm lipping my bill. I'm sticking the real. We kicking in Christ, you know the drill. Blah, woo. So I'm back in the dojo, you and the Lord. Kwa hearing, ukipenda ni the Frodo. Shetani, anabashwa, anateta, zima moto. Kuna life after death, CLA, we hear, yolo. So Stone Jiwe, one last thing. Ambia watu wa subscribe channel. Take over the show, take it over. We nakuwaje, next Vegas, mtu yangu, hapa ni Vegas Trends. Make sure subscribe kwa hii channel, kitu ya kwanza. Hao ndo masponsor wangu. And utakuni find kwa Instagram ni Stony_Jiwe. Utakuni find Facebook ni Stony Jiwe. And it's STONEJIWE. Stony iko na double E. Sawa. At, ni Twitter ni at Stony Jiwe. Si Stony ya soda. Na Twitter ni at Stony Jiwe, mtu yangu. So you guys, maze, hii crowd ya Nakuru ni crazy. You guys, maze na wapenda. One love. Peace out, my people. So once again, my name is Joseph. I love you, people. Give it back your strength. Catch you next time. Bye-bye. I'm in it, fine, I'm fine up. Cause you get that, me na cry sweet daita. Si shiki kijo. Na si tishiki jo. I'm in it, fine, I'm fine up. Cause you get that, me na cry sweet daita. Me na cry sweet daita.